Nemc TV. Mazingira yetu, uhai wetu. Tunampongeza Dr. Gwamaka kwa sababu amesaidia kupunguza malalamiko kwenye taasisi. Na kwa kupunguza malalamiko maana wawekezaji wamepata comfort. Hilo jambo kubwa. Na kikubwa kwa Nemc kuendelea kutoa elimu. Kabla ya adhabu ambao pia jambo kubwa ambalo limefanyika huko. Kwa hiyo watu wanaofika kwenye ofisi ni yale mambo ambayo yanahitaji tu ufanisi. Mwadhani ninyi wenyewe kama Nemc na mifumo yenu ya kupata maoni ya wananchi na maoni ya wawekezaji, maoni ya kufanyia kazi. Na hasa kwenye kipindi hiki ambacho serikali inapusha ajenda ya wawekezaji. Maana yake serikali pusha ajenda ya wawekezaji ina attract wawekezaji wengi kuja wa ndani na wa nje. Kwa hiyo utekelezaji wa miradi ni ile inarudi kwenye hotuba za Mheshimiwa Rais kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais na viongozi kwamba taasisi zetu siwe kikwazo cha mtu kuwekeza. Siwe kikwazo na haipendezi sana kwamba mradi uanze nyewe mfuate kwa sababu tu ya ile delay. Kwa yale maamuzi ya mkurugenzi kuamua kufungua zile kanda, kuna ile mifumo mlionayo maana yake inarahisisha na kufast track utoaji wa huduma tarajiwa kwa wawekezaji. Kwa mimi nawapongeza na even the youngs lika is convincing kwamba future taasisi ipo. Na kikubwa ni sisi wenyewe tu kama vijana kwenye taasisi kuweza kubeba uaminifu, kujifunza kazi, kufahamu, kubeba commitment. Ili tusiabuse ajira. Kwa sababu tunaamika tunasema kwamba sasa tuna vijana lakini practical hawezi kufanya. Sasa tuna vijana ambao lazima practical waweze kufanya lakini commitment, kupenda kazi na kujifunza. Tumejifunza darasani tujifunze kwenye kazi. Beba dhana ile ya uaminifu na kuweza kudeliver jambo kwa wakati. Ukienda kwenye ofisi kama Nemc unajua kwamba mimi hapa na dini na watu wanaoleta hela kwenye nchi, wanaoleta ajira. Kwa hiyo lazima uwe very sharp kwenye kuhakikisha kwamba una deliver huduma yake kwa wakati, kwa sababu akifanikiwa kuwekeza maana yake nchi imepata hela. Tumepata kodi, tumelipwa mishahara na shughuli zingine za miradi ya serikali na miradi ya wananchi imeenda, lakini akifanikiwa kuleta mradi wenzetu wamepata ajira kama usitu kwenye maofisi. Kwa mimi niwapongeza na niwatie moyo. Nemc TV. Mazingira yetu, uhai.